DJ, sorry, sorry, Daria, Pitti, Mapa, Mapa, ahora saca el mapa de Autetaro, ahora saca Dudu a Kemiduru Nube, DJ, me patea musiki wa mzuri, babandela shule, me patea musiki wa mzuri, Binua, Binua, Binua mgongo. Imba nisikie, imba nisikie. Imba nisikie. Binua. Apo, ase miki boko. Kaka puta nana pizza wali sama sinto pata msuko. Ibna woko niko wana nita simpo niko. Olai niki piti chata usama naka loko. Kita kujiti kapata na chiti kukaza nila togo. Nila baka tana kichango, pere kujuka kichango chata tango. Na wapena kichango na pereza kama maji kono stumbi. Let's go. Mi andale, ama misi andale. I'm a man. Mumeza Gute. Como no vi mana, si garone, la burrinda burrimo, la pisa la poeme, la poleña pigendera, o mocoruacho moronziza, saca mufache y minota mita en la carne, mulegari y mucumbiriza, si yo, ama duche tu banjuca, si yo no, duche tu banjuca, mulegari, dawasa, tradi. Go, Now we're going to be so good, I'm going to come on my new friend, I'm going to go
kufanya maneno na mimi nazidi kusonga nao wapende kisogo wale zao longo longo ase excuse me dema napenda kiki vila nizidi matito feki itu kikono chako zoza ina uo usuto wako na unoko wako please pereka uko uko mambo mazo na lala kwenye virepe wala unipinga skiza na huwa takepi na wachana chana kama kama pipa na wapinga frapa hakuna kusepa hey, ili mtongoza na foroza kani piga kapa ili nijoma kisha nikasepa ila skizi nikipita mta ana shobo kama shotambari na kumbuta iyo ukipinga misi jali mwenyeza na tia baraka kuna imba wapi, kuna imba wapi na wakuna mnapo wa shwa hey. Sina time ya kudispas Vendetta Taisoma Namba Nini Namba Nini Namba Nini Namba Taisoma Namba Nini Namba Nini Namba Namba Taisoma Namba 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 So pirika pirika sema pere Kwenye bete sena matata mena Pepeta Nila wakuta skizi wana nita Yeah Mini gangsta Tena mini rasta Toto wa mta skizi wana nita fighter Sina swagila nikito baza misi pigu kapa Leo na senorita Kesho na margarita Kesho kutona teta Adiko mama beta Wana nita kiri kukipenda kiri Sina froza makiri Kiri kiri Mamma, see me for your city, city. Ville, ville, missy, pick a coffee. Dumb, then you pick a cozy. See what's it? Sababu juu ya bangi za wazi maisha ya gepo Sababu msokoto utaikani ya doto fiza na shika mshiko Eti fiza na bifu na dabo Haja chuo kama dabo mkari Anapenda mambo juu ya mambo I say bad boy killer Hawa chapa tattoo bila Zari mila kere za tisa Baraka mchange, baraka Buraka, come on Vito gani, vito gani, vito gani Vizi ari, vizi ari Ari Hari, hari. Goda, goda, goda. Mama wanje. Mama wanje ahora mbira. Ati jena honzofi. Ni witwara neza. Tuzigeru mfuzi. Uko mu Burundi mwana suumu. Shakarera ba mama bose baringa. Baje dutambane dini yanga. Ama mama bose. Goda, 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 goda. Ama mama bose. Muzo kitamile kigwere. Kigoro. Sijanone, sijanone, nubundi na amya sijanone. Gurubu kilakona, muda kidogo cha kusoma, watoto dogo na kuchora, ukizubao na kupora, siwasiki, siwasiki, mukaza, mukaza, ee, mukaza, mukaza, siva, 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 siva. Mkaani kwetu bana tukakwata Tunakula ikura hata kata mimi chapa Tukijaka tese hili kapsa Tukakubaza kwa shimi na likapsa Nishihe wana wana uokoku Kisuda sufuria wana pita na rochoto Kuku kwetu kumejangwa koko Mendo katungoze umwagiwe majamoto Ujasingizi wa mimba sura kwako Ninatawasikia uyu wari ni wake Kukitaka mluliko njoo kwetu swa Patu kwenye vigo doro wana mwakarazi Believe
Gucha,
course. Who got the way of my mind?